Nini kinakuwezesha kuamka asubuhi na kukimbilia ndoto zako? Kwa nini unafanya kazi hadi saa 4 usiku mwishoni mwa wiki? Kwa nini wewe nyumbani hufanya kazi wakati ungeweza kuachana na kutoka na marafiki? Ni rahisi kupotea katika kichwa chako mwenyewe na kuruhusu kupotea kuweka ndoto zako kusimama. Kukubaliana kwako kukubali mapambano kimbiza ndoto zako. Mambo mazuri hutokea kwa wale wanaojifurahisha. Maisha yangu yote yanaweza kuingizwa kwa maneno nilijitokeza mimi alishinda. Ndoto ni bure, utulivu hauzi kwa pekee. Lazima urekebishe ndoto zako au ukuze ujuzi wako. Wekeza katika ndoto zako, piga saa, piga baadaye. Nini unakosa katika talanta inaweza kuundwa na tamaa, pambana na kutoa 100% wakati wote. Kupambana kupiga talanta wakati talanta hafifu. Uishi kwa dhati, kwa ujasiri, bila hofu, ladha ya kupendeza ili kupatikana katika mashindano kwa kuwa umeweka bora ndani yako. Kinyume na maoni ya watu wengi, kupambana si hatua ya ngoma, ni utaratibu wa biashara za zamani. Hallelujah.